pili na ya mwisho kabisa kipindi zilizala viwanjani. Mimi ni Jeff Mugire, studio ni naye Ali Kauleli mpoja na mwenzangu Job Omondi Odhiambo ambaye ni wakili. Vile vile tunazungumzia swala la kuu hii leo ni hali ya viwanja nchini Kenya. Tunakuuliza kwenye mtandao wa kijamii, je, una maoni gani kuhusu hali ya viwanja nchini Kenya? Viwanja vingi sasa hivi havikaliki, havitumiki na vimelala tu. Kisa na maana havijakarabatiwa, havijatengenezwa na serikali pamoja na wizara ya michezo ambao wametwika jukumu la kufanya hivyo. Kauli ni tuanze tu kwa pamoja hii leo, ukiulizwa kwamba ni kitu gani na riadha wa Kenya pamoja na wachezaji wa soka nchini Kenya wanaweza furahia hapa nchini Kenya kuuza viwanja, utasema nini? Wenyewe wamelalamika, umeona kwenye makala ya nani wahisi. Na nasilo tu, pia ukiangalia nafikiri wiki jana gazeti letu la Standard Ruto aliandika makala kama haya kutoka mji wa Eldoret. Alafu siku chache zimepita, maswali ambayo ameuliza wahisi ni kinaya kwamba tuna ukarabati uwanja na mabilioni ya senti. Nikikutajia mabilioni ambayo yametumika katika uwanja wa Kasarani labda kabla yale mashindano ya riadha, kwa wanariadha wasiozidi miaka 20, kisha uwanja ukazinduliwa, labda wale wajenzi wanajenga ule uwanja wakitizama riadha, lakini kija soka tuliona CAF barua walotutumia. Inasikitisha kwa hakika, Jeff Mogire. Na hili swala nilimuuliza pia Barnabas Korir ambaye yupo katika chama cha riadha nchini, tawi la Nairobi, na akanambia aliumwa sana alipokuwa Tokyo mashindano olimpiki, kwamba Wakenya wanaolaumu sana wanariadha, mbona washindi medali lakini hawajashiriki kivyovyote, akirejelea muundo msingi kwa maana viwanja vyetu. Na umeumsikia katika makala ya Moses Wahisi, na hiki kinauma sana, kwamba wakija wale mawaziri, tuseme kama waziri wa michezo ama wageni wengine, mwembe na haja na nini nini, lakini huku ndani kuna uozo. Alafu Mugire, sijui kwa nini uliamua tu icheze kauli ya naibu rais. Tunaporejelea masuala ya viwanja, ni kama umembebesha mzigo wa serikali ya Jubilee. Lakini kauleni mimi bila shaka yote tuambizane ukweli kwamba mzigo kwa wa serikali ya Jubilee ni wa Uhuru Kenyatta na naibu wake. Naam. Wapende wasipende, hata wakatakapotengana, kama waliahidi viwanja, Uhuru alikuwa pale? Si alikataa? Hakukataa. Kumaanisha kwamba wote walikuwa wamekubaliana kwamba huu ndio ujumbe tunawapa wa Kenya. Naam. Kama ujumbe ule mpewa wa Kenya na hujafika na hawajatekeleza, ndio sasa labda kupitia sio tu wizara ya michezo, pia na huyo rais Uhuru Kenyatta aje atueleze wamefanya nini, hawakufanya nini. Nilikusikia ukisema kwamba hali ni mbaya sana. Labda alikuwa ni maoni yako binafsi. Na hili swala nilimuuliza rafiki mmoja wa wadau katika ofisi ya naibu rais, na akanambia kwamba hizo kauli za naibu rais angezitimiza kama sikuwekwa pembeni. Ndivyo alivyonijibu. Sasa tunasubiri naye naibu rais mwenyewe atasemaje akiubeba mzigo wa serikali ya Jubilee. Atakuja kuomba kura? Atakuja na kauli gani? Tumwangazie Odhiambo. Jacob, kwa maoni yako, shilingi bilioni 4.2 zilitengwa kwa ajili ya kujenga viwanja nchini Kenya, uga wa Kamarini ambao naibu rais ameutaja mara tatu. Naam. Labda kivyako ama kwa maoni yako, nadhani kama hizi pesa zilikwenda wapi? Manake Kamarini bado upo tu. Kwa maoni yangu na maoni ya Wakenya wengi, tunafikiria kwamba hizi pesa zilifujwa na maafisa wa serikali. Na mimi na sisi ticha mara mingi, ukiona yale ambayo yanatendeka katika baina ya FK Health na waziri wa michezo, kuna kamera inajaribu kufanywa ama mtu anatafutiwa kazi. Na tunaomba ministry na wasiweke wachezaji kwa ile mix yao ya kujaribu kutafutia mtu kazi na kupeleka mtu nyumbani. Wakae chini waseme pesa imepotea, juu wakati president ameletwa na waziri pale Nyayo Stadium baada ya Nyayo kufungwa kwa miaka mitatu, kama walileta wadau wa FIFA na CAF waangalie uwanja kabla president aletwe kuzindua. Sasa hizo ndio maswali tunaweza uliza waziri. Ni kwa nini floodlights hazikutengezwa wakati pesa zilitolewa? Na mwenye kandarasi kama hakutengeza, mbona asirudishe hizi pesa kisha baada ya kurudi apewe kandarasi ya kujenga? Ndio, ama arudi atengeze na wadau wa FIFA na CAF wakuje wadhibitishe kwamba sasa stadium imewekwa kwa kiwango ambacho inatakiwa. Kwa mtu mtafiti wa kazi alivyosema, manake kidogo nimeenda leo kwenye
kamati ya bunge sikumuona waziri wa michezo. Wiki iliyopita nilifanya hivyo hivyo sikumuona. Na bado utakwenda tena. Yes. Tafuta kazi ya kufanya. Nitakubaliana na wakili kitu kimoja. Je, wakati ule uwanja labda Nyayo, rais anakabidhiwa na kuzindua, swali ni hili. Tumewazia kwa misingi gani? Kwa sababu kamati ya CAF ama FIFA ingekuja kukagua ikaweka tiki, soka tungekuwa sawa. Jeff, sasa hivi naenda kwa mfano uwanja wa Thika Manispaa kutizama mpira. Naenda kwa mfano uwanja wa Buhungu ama Kisumu, eneo tu la kukaa lile jukwaa na viwanja vinginevyo. Jeff, havijatengenezwa kwa minajili ya michezo. Kwa sababu gani? Ukitengeza jukwaa kwa minajili ya uwanja wa michezo, lile eneo wanakokaa watu, unakuta pillars kama hizi zimewekwa zimekuzuia hata uwezo kaona uwanja. Inakuonesha kwamba hawakukusudia huo mchezo wa soka. Tuko hafla za madaraka mashujaa. Na umeona, wewe naambia ukiwa na sherehe kama mashujaa, sherehe kama ya majamhuri, unaona? Unaona Kisumu inaitwa International Kirinyaga. Kirinyaga ilichukua muda gani na bajeti tulio japo ni gumzo la siku nyingine. Mm-hmm. Kwa hiyo amesema kitu na pia ukataja kwamba ona hakufika bungeni kwenye seneti mara ngapi? Mara tatu. Kisha bungeni, bunge la taifa, hakufika leo. Hakufika leo. Mimi na wewe tunajua ni kwa nini anakwepa. Alizungumza seneta wa Nandi Charagei. Na kikubwa alichokuwa anataka sana mama kuja kuzungumza waziri ni kuhusu nini? Viwanja. Akisema kwamba in 6 months time mlisema hivi. In 6 months time mlisema hivi. Sasa huo mradi wa viwanja mmeuacha mkaenda vingine ambavyo havikuepo kabisa. Sasa kama ule uwanja ukishamaliza sherehe za jamhuri Kirinyaga ama Kisumu ilivyokuwa, kisha baada hapo kufanyike nini Jeff? Tunachezana? Hii danganya toto. Labda kivyako jambo. Kwa nini hizi viwanja wakati zinabuniwa ama zinaenda kutengenezwa, zile picha zinaonyeshwa wa Kenya kiwango itatengenezwa ni tofauti na ile picha ukienda kwa uwanja wenyewe unapata. Kwa mfano ile uwanja wa Kisumu, tuliona vile picha ilikuwa inameremeta na ilikuwa inakaa vizuri katika vyombo vya habari, lakini wakati tulizuru pale Kisumu tukapata ni kama ile uwanja wa kawaida, ni kama county government ndio wamefanya uwanja. Sasa tunataka, tungependa tuombe waziri wa mchezo ajitokeleze, aambie wa Kenya hizi pesa zote serikali ya Kenya wametengeza kwa mjadili ya mchezo zimeenda wapi na wakina nani wamekula hizi pesa. Na wao ni zaidi ya shilingi bilioni 24 hivi. Bilioni 23.5 kwa sasa. Kwa sasa. Labda kivyako wakili ametoa hoja nzuri sana. Lushida alipokuwa Kakamega na Kisumu wakati wa hizo sherehe, unakumbuka kwenye mitandao nilizua tumbo joto sana ile bajeti na uwanja wenyewe, wakacheza wakasema si hicho kiwango, wakashukisha kidogo. Tunachezeana mwingine bwana. Labda kivyako jambo athari za kuwa na viwanja kama hivi vya Kamarini, uga wa City Stadium hapa chini unaudhi sana, manake ni miaka mingi na uga hule ulikuwa unaandaa mechi za Gor Mahia, Leopards, lakini sasa hivi ni uwanja wa vijana mtaka kuchezea tu. Mimi na tena niko na ile maneno kidogo kwa president wa FKF, ingawa amepelekwa nyumbani kwa sasa na kesi iko kotini. Kuna siku amesema hakuna talenti kwa katika nchi ya Kenya, ati bado Kenya haijafika kwa kiwango ya kucheza international michezo ya international. Nataka kuambia mwendo, akumbuke wakina Bubu Gola, akumbuke wakina Dennis Oliech, akumbuke wakina Olunga. Kenya ina talenti, kuna vijana wa kucheza mpira. Ni ile vile tunakuza talenti na vile tunawapatia vijana nafasi ya kujionyesha. Na tukipata ministry na FKF wakuje pamoja watafute mbinu ya kuendesha maneno ya michezo katika nchi ya Kenya, na nina imani kwamba tutakuwa kwa ile kiwango ya kucheza mpira za kimataifa. Yeah. Koleni ni makala ambayo inakuja, lakini kivyako wachezaji athari tunaona majeraha ambayo kidogo yanakumba wachezaji wanashindwa kupona. Na mimi nikuregeshe kwenye mada hapa hapa kwenye viwanja, na mada tulionayo. Nilikuwa nafurahi sana, unakumbuka mashindano kama Sekafa tukienda Machakos kwa Alfred Mtua, lakini ujio wa corona ukageuza ule uwanja akawa ni makao ya corona. Hali si nzuri sana ule uwanja. Nimekwenda Mombasa, kila nikienda Mombasa uwanja wa Manispaa ule ukarabati umefanywa miaka na mikaka. Mara mwisho nilimuona gavana Joe na kamati, nimeona mzee wangu Mohamed Heri wako pale katika ule ujenzi. Na pia tumeona Kisumu na Kakamega.
Na unaona hizi kaunti zetu nazipa kama 40%. Lakini Meru, Kakamega wamejitahidi sana. Jo hatakwambia majengo uwanja wa bomu. Kwa minajili ya mashindano gani? Wewe unajua timu kama Mombasa Road, wanja mbuzi, wanja mbuzi. Wewe na mimi tunajua. Lakini kaunti, bajeti ya serikali zetu za kaunti wamejitahidi sana. Nawapa kama 40%. Lakini serikali kuu, tunapozungumzia viwanja vya kitaifa na kimataifa kama Nyayo, bila Nyayo na Kasarani, Harambee Stars itacheza wapi? Gor Mahia wamepeleka barua, wanaomba kwa kweli, ndio tarehe 5 wameruhusiwa watacheza mchezo wao marudio hapa nyumbani. Taska Mkondo wa Kwanza watachezea wapi? Itabidi wawazie kwenda nje ya nchi, na hii ni klabu tu, na hiyo ni gharama. Unaonyima mashabiki wao wa nyumbani ile home advantage kuchezea nyumbani. Alivyosema rafiki yangu wakili, picha uliziona, hata mfano uwanja wa City uliona zile picha tulikuwa tunaonesha, picha tofauti kabisa na matokeo. Uwanja wako ule wa Dandora umefanya makala siku nyingi sana, uchunguzi unafanywa kila leo, uzinduzi kila leo, kamati zimebuniwa, watu wanachunguzwa mpaka leo, na vifaa vinaendelea kuozea pale chini. Sisi tusikate tamaa, tupige kelele mpaka mwisho wa siku mbwa atanywea. Na Jeff Mugire, swali pia kwa hawa wadau wa CAF na FIFA. Wakati president alikuwa anaenda kuzindua Nyayo Stadium after marekebisho, tulikuwa na maafisa kutoka CAF na maafisa kutoka FIFA, wale ambao wako Kenya. Ningeuliza FIFA, wao walipata kiwango cha pesa fulani ndio wakuje pia wahusishwe kuzindua ama kufunguliwa kwa Nyayo Stadium, ingawa walikuwa wanajua haikuwa imefika kiwango ya ile standard FIFA ilikuwa inataka. Juu hauwezi ukashiriki katika uzinduzi, lakini hawakuwa. Kwa ripoti yenye tuko nayo inaonyesha hawakuja. Wawakilishi walikuwa. Sijui kama ni ripoti ndio waziri wa mchezo alikuwa anajaribu kuleta ndio ikue tabu kwa Wakenya, ama sijui namna gani. Lakini kivyako mstakabali uko vipi? Kauleni kwa wachezaji wachanga ambao wanakuwa kwa sasa. Nafikiri na wastaki sana kuzungumzia, kwa sababu Mugire, kuna wakati nimekwenda uwanja wa Moi Kisumu kutizama ligi ya hapa nyumbani, na jeraha nililoliona kwa mchezaji alikuwa ni Atudo wakati huo akichezea Posta, mpaka leo sijalisahau kwa namna alivyoanguka pembeni pale pembeni pa uwanja. Ninachokisema Jeff ni kwamba na hizi bajeti hizi mabilioni ya kujenga viwanja, halafu tunaanza kuona mambo ndo kama haya. Ninachokisema ni kwamba watu wanasema mitandaoni na kokote kule, waziri wa michezo amejitahidi sana, mganda muwe na haki umpe, namzungumzia Amina Mohamed. Lakini hili la viwanja nafikiri ndilo doa pekee kwa wizara yake na utendakazi wake. Ndio maana watu wanajiuliza siku zote, wakati serikali tuseme ya Jubilee wanabuni baraza la mawaziri, huwa wanaifikiria nini wizara ya michezo? Ndio wakasema fulani awe waziri wa michezo, fulani awe katibu wa michezo. Unajua ni kwa nini nimekuambia hivi? Wiki jana kwenye tikitaka nilikuwa na mmoja wapo wa bunge ambao wanakaa kwenye kamati ya michezo, mheshimiwa Titus Hamala. Unajua ninaambiaje? Kwamba kama sports fund sasa hivi imetolewa kwenye wizara ya michezo, kapeleko wapi? Sasa ni hazina, iko kwenye hazina kuu. Ile bajeti inakwenda kwenye mabilioni ya sports fund yanakwenda kwa masuala ya afya. Na wewe unajua tangu zile kliniki zile Tamba na masuala kama yale. La kwanza hilo. Pili, kukuonesha kwamba hii serikali haithamini michezo. Unajua wameamuaje? Uone likitokea janga kama ile la corona ama janga lolote lile la usalama. Ama tuseme wizara ya elimu, tuseme juzi ikiwa na nini balaa hizi za COVID na nini na madarasa, na bajeti ya wizara fulani haitoshi. Unajua ufanyaje? Wanakwenda kwenye wizara ya michezo, wanamega. Hii inakuonesha nini? Labda Odhiambo, kauli yako ya mwisho. Kauli yangu ya mwisho ni kwamba serikali wachukulie maneno ya mchezo katika kiwango inayofaa. Wawache kuchezea vijana au wananchi ambao wako na talenti ya kucheza mpira. Waweze kujikakamua, na waziri wa michezo ajitokeze naelezee Wakenya vile ambavyo watafanya Nyayo Stadium na Kasarani Stadium mirudi kukubaliwa na FIFA kuchezwa mchezo ya international. Alafu wakati chini juu, wakati Wakenya wanasema, Wakenya wengi nimeona wanasema ati bana, hata Kenya ikibanduliwa hii na FIFA hakuna athari. Lakini kuna athari juu wachezaji hawataweza kuuzwa kwenda kucheza nje. Wakati Kenya imebaniwa,
wachezaji wote watabaki tu humu. Hata marefa ambao kidogo watawakilisha Kenya kwenye mashindano kombe la dunia hawatafanikiwa kufanya hivyo. Hawana mwakilishi. Wajua Kenya wao inafuzu kombe la dunia kutumia waamuzi. Waamuzi tu. Hivyo ndio huko ndio kufuzu kwa Kenya, lakini hata hivyo ndivyo hali ilivyo. Mtazamaji, kabla ya kufunga kidogo, tuangazie taarifa angalau moja hapa hivi, ambapo Steven Gerrard alifanya mazoezi yake ya kwanza na timu ya Aston.